distance. Welcome. Welcome. We're happy to see you, to receive you here in Ebenezer. Kindly, Andrew, start a dinner now, right now. Then from there, immediately. Upigo kubwa sana kupoteza mtoto, mtoto mdogo. Kwa hivyo kwa niaba yangu, kwa niaba ya assembly, Bokongo and the school, kutoa rambirambi zetu za dhati kwa msiba ambao umetukumba. Tulipata maneno haya wakati tulikuwa nje ya county katika shughuli za kiserikali, na tukaweza kujaribu kuongea na timu yetu ya county ambayo inaitwa disaster team, ambayo inahusisha serikali kuu kupitia kwa ofisi ya county commissioner, county government na Red Cross, wafariji, watia moyo, ili tuweze kukumbatiana na ile jana ambalo lilikuwa limetupata.